nilikuwa na ndoto za kuja kuwa mkemia mkubwa sana nchini Tanzania. Lakini ndoto zangu zote zimekatishwa na usiku mmoja ambao sitakaa ni usahau. Ninachokikumbuka ni kiatu na suruali. Muuaji tumemwacha pale pale hospitalini. Na usafu wangu lakini bado sijaacha ukachero. Sio unaongea na ingilia huku ninatokea huku nilipo. Wikoro kosa wizano mabere gareko na bukiburiko.